nimelamba mdomo na pauka na lamba na pauka takufa huku mbali huku paka namaliza hichi kilima hichi nishakufa mimi nakwambia na injaa na sina naye mjua huko wale watu walikuwa natapeli watu barabarani miaka nyuma wako wapi wale watu mbona siku hizo watu hamjua kali jua kali huku mbali sana mdomo umepauka umerudi mate yamekauka Babu, hii basikeli jamaa kasema ni 20,000. Yule namjua, yule anatoga 30,000. 30,000 kivipo ndo umeuza? Nilimuzika basikeli yule nani mzee Madevu, ngoma mzee Madevu. Eh. Nilimuzika basikeli yule. How? Si ile basikeli yake tuliiba. Nikaenda pale nikamuuzia siku zile nikakotea shilingi 5,000 na mimi nikabaki na shilingi 5,000. Ninunuzie 30,000. Babu, yule jamaa alivyosema ni 40,000 tu ndo atapokea. 20,000 bwana. Unaona? Angalia bwana. Unaona? 40,000 unaona? Mambo ya kisenge kweli. Mimi 25,000 hapa 15,000. Kwa nini 40,000 watu wanagawanaje? 40,000 si 20,000 alafu 5,000 yani mimi 25,000. 15,000 hapo ni sawa. Hapo ndo sawa. Unakubali? Umeona? Hapo ndo tuende tukao. Sawa. Sawa. Ni aje ze? Fresh bro. Naona? Fresh. Naona? Tupu bwana tunafanya biashara hapa basikeli bwana. Mnauza hii basikeli? Tunauza basikeli. Singapi? F40 sili? F30. F30. Wenyewe mwelewani. Wenyewe mwelewani. Huyo F30. Wewe ndo unachanganya mambo. F30. Mimi tumemena kabisa F40. Basi. Hii biashara hii kwanza ni ndogo. Ndogo? Hela ndogo mnapigia hesabu F40 F30. Hela ndogo. Unaonekana mtasha kweli. Na huyu mtaa wenu. Haupitishi magari rafiki yangu. Nimepaki gari mbali sana. Kule juu kule. Juu kule juu. Kuna walinzi na gorofa walinzi la linda hilo pale kapati pale uweze kupitisha sana njia zenyewe kidogo cha na ndogo ndogo basikeli ndio inafaa na nilikuwa natafuta watu kama nyinyi sasa hii biashara hii acha nini nayo mimi nimekuja na biashara mpya kwa vijana chongo mtaki sana sana mtani kwa basikeli tuachane nayo acha nini nayo hii itapotezea muda mnaniona mimi mimi nilianza na mtaji wa shilingi 30,000 kama basikeli. Sasa nyinyi mnagawana? Haitotosha. Mkiuza 30,000 mnagawana. 15,000 inatosha. Mimi nilianza na shilingi 30,000. Niulize sasa hivi na shilingi ngapi kwenye benki yangu? Muulize. Una shilingi ngapi? Nina zaidi ya milioni 100. Milioni 100? 30,000. Bwana wewe 30,000. Umchongo sana bwana. 100. 100. 30,000 mpaka 100. Baba. Bwana ni yake kule gari upaki mbali. Kweli. Kule juu kabisa kule. Kule kwa gorofa. Mimi hapa nitakuwa naosha gari lake. Nataka na nyinyi mpate zenu. Wewe utaki milioni 100? Wewe unataka. Wewe utaki. Yaani mimi muhimu. Nyingi nataka nini? Nyingi sana. Na hiyo ukipata milioni 100 utasumbua watu sana. Sawa, sisi hatukatai milioni 100. Ameanza na mtaji wa 30,000, si ndio? Milioni 100. Milioni 100, 30,000 imezalisha milioni 100. Kwa kama mtu ukiwa na 50,000 inazalisha shilingi ngapi? 500, 600. 200 na mimi niko hapa. Kwa nini mnabishana wenyewe? Kwa hiyo 50,000 unaweza shilingi ngapi? Yaani muulize sasa kwa sababu inawezekana 30,000. How? 30,000 inakuwa milioni 100. Kweli. How? 30,000 unazalishaje milioni 100? How? Biashara. Sawa ni biashara. Kwani tunabisha? Mimi mwenyewe 30,000 na naweza ngafanya sasa hivi mtaji wa 50,000. Tukatokea hapo milioni 500 si miangapi hizo ila how ulikuwa na 30,000 ukapata milioni 100? How? Umemtoa mama wako msukule? How? Umemtoa mdogo wako ndondocha? Umeuza vingo vya albino? Huko panafika vipi? Sasa au nani? Au umetoa? Mwambie nani? Nyinyi. Wewe. Mimi nawaletea mambo ya biashara. Mambo ya kwa kuuza sijui viungo sijui nini vinaingiliana vipi? Mnataka hela mtaki hela? Tunataka. Nilianza na mtaji wa shilingi 30,000. Milioni 100. Nikawa sasa hivi nina zaidi ya milioni 100 na gari nimepaki huko juu. How wewe ni 30,000? How na ndugu yangu anauliza how umepataje 30,000 mpaka milioni 100? How njia uliopita? Miezi mingapi umetumia? Mwaka? Kitu kama hicho.
Mwaka. Mwaka. Kama sio mwaka basi umo tunacheza umo, tunacheza umo. Mwaka. Ni biashara, lazima uwe mvumilivu. Biashara gani? Unauza mitumba wewe? Eh, unauza mitumba? Mhm. Karanga. Yaani hau 30 muulize hau. Umekopesha benki hau? Ulikopesha benki? Achana mambo ya benki. Biashara ndogo ndogo unajitoa. Kwa ile shilingi 30 yako unajitoa, sio unalala, unajitoa. Hau, yani muulize hau. Hau 30 ukapata milioni 100. Hau, ili hapo unarudia. Hau, ulipataje 30 kwa milioni 100? Hau. Sema nimeenda mbali. Kutoka 30 mpaka milioni 100, yani bora hata ningekaa hapa kwenye 90 laki huko mbali. Kwa hiyo ujui ulipataje? Unazo kulizo hela, sio tukakataa. Unazo kulizo hela wapi bwana? Wewe jua kadiri. Changalama. Yani tatizo mimi mwenyewe hizi story nimeambiwa. Umeona? Sasa mimi nilichokosea sikuwauliza wale mabwana. Hao. Bwana. Kwa feri hapa. Sasa sisi ndio ndio ngumu bali yani ule bwana pia alinkusanya mbali. Sasa umeona sasa tukiuza 40 tunaweza. Mimi niko hapa bado. Alafu na mimi ni kijana kama nyinyi vile vile. Sasa sisi tunauza basket, tunauza basket, wewe nenda unapoenda. Si mchongo? Si ni hela? Mimi najua wapi pa kuuza hii. Kweli? Na naelewa wapi zinauzwa hizi. Sasa sisi ndio unaniambia kashaje basket zinauzwa wapi? Huko tumeshatoka. Basket yetu tunauza 40. Nzima hii, sio? Nzima. Japo unani pepa shaft ndio nazungua. Screwdriver. Sasa mimi najua mtu anachukua hii muhindi mmoja sema atatoa 10 tu. Eh? Atatoa 10 tu. Tukauza kwenye kushirikiana. Oya. Sasa mnanikataa wazee, kwa hiyo mimi si mnaweza kuuza shilingi ngapi? Unatujua. Tunajuana. Si ndio mwanzo wa kujuana? Na mazoea na wewe. Yaani hau tu unakuja hapa ili nani unataka tu kiona macho nini hau tuondoke. Jua kali. Ndio tunajua mchezo huo. Au ujui? Hiyo series hiyo eh. Nzuri. Hivi na maisha yako bro. Achana sisi. Wewe 30 kwa milioni 100 ushaona wapi? Wapi dunia hii? 30 milioni 100 wapi? Hau. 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 Basi wazee. Sema huyo alovaa pensi anaonekana kama mchawi mchawi sana. Alafu huyo mtoto anakutapeli muongo muongo sana. Mimi nimemsikiliza kwanza mwanzo hapa tunapiga story. Muongo muongo sana, usipokuwa makini atakutapeli huyo, si mwanao. Hata kama sio mwanao mimi ndo nakwambia atakutapeli huyo. Au. Au. Jua kali.